It started with a peace caravan crossing the areas of Old Onyiro, Ewaso, Kimaju, and Narasha, sensitizing the locals on the need to coexist peacefully. The Maasai and Samburu communities have been stealing from each other over the years, which has resulted in loss of lives, property, and displacements. Tunafurahia kabisa hii maneno ya usalama kwa sababu hapa wale kama vile mliposikia mahali tuko hapa nyuma yangu hapo ndio wale wazee watatu walikufia wale rangers ambao wale wa conservancy na pia wengine wa rani kutoka pande ile nyingine. At least tumejua shida kupigana ndugu yako ama kupigana na ujirani. Hakuna kitu yenye unafanya, hakuna maendeleo, hakuna nini, hautaona biashara kwa sababu hakuna mtu atakuja kununua kwako. In the last 1 year, the intervention of Northern Ledger Trust has brought together elders from both communities, political leaders, religious groups and local administration in a campaign geared towards finding a lasting solution which has borne fruit, as there has been no major attacks in the area. Na kwa muda wamekuwa na vita mpaka wamepoteza maisha ya watu zaidi ya 15 walipotea katika ama walikufa katika vita hii. Kwa hiyo tumekuwa tukitembea na jamii hii pamoja, tukifanya mikutano, tukiteua kamati za peace, tukileta pamoja conservancy, tukileta pamoja rangers wa hizi conservancies, viongozi, machief, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, na mpaka leo ndio tukutane hapa na jamii na kufanya caravan ya peace kusunguka vitongoji za Old Onyiro, za Labarishereki na Ewaso kupitia Kimanjo na kurudi hapa tena kwa sherehe hii. Ni sherehe ya jamii kusherehekea mwaka mmoja wa amani ndani ya hizi jamii. Leaders from Isiolo and Laikipia who attended the function applauded the community's efforts in living together peacefully, saying that the security committees in the area has also been championing dialogue among these communities. Ukiangalia pia mara nyingine tunazozania kitu kama maji, na iwapo serikali ya county na serikali kuu za pande zote mbili watahakikisha kwamba pande ya Isiolo kuna maji ya kutosha na pande ya Laikipia kuna maji ya kutosha, basi ile conflict ambaye ama mzozo ambaye inatokea kwa sababu ya rasilimali itaenda chini. It is here at the boundary of Laikipia and Isiolo counties where 4 people were shot dead during a failed cattle raid last year. It is the same praise that the two warring communities have met today and declared to have permanent peace. Paul Moneki, K24, Laikipia.